Mtazamaji, awamu ni ya tatu na ni ya lala salama. Tumekuwa tukizungumzia kuhusu changamoto za Kiswahili na zile suluhisho ambazo tunaweza tukafanya ili angalau Kiswahili kizidi kupiga hatua. Moja kwa moja tunazidi kusonga mbele na tuna wageni hapa kwenye studio. Kuna Eugene na vile vile kuna Diana na wametoka kwenye chuo kikuu cha KU. Naam, Eugene. Sasa hivi tunataka kando na changamoto na suluhu katika Kiswahili. Tunataka tuzamie kidogo darasani, manake wewe ni mwalimu na umekubuhu na natumai hivi karibuni naona mhafadha, sio? Mahafali tutafanya atakuwa anafana pale. Na tumbo utanikaribisha, sio? Lazima. Tule wali. Wali wa nazi, sio? Inakuwaje? Kuna msamiati ambao nataka tuzamie kidogo, msamiati wa mavazi. Unajua binadamu kuna ni muhimu avalie vazi. Kisawe cha vazi ni libasi. Libasi. Na vazi ni chochote ambacho binadamu huvalia ili kustiri mwili labda wakati wa joto na wakati wa baridi, sio? Labda utupatie, manake tutaka tuishughulikie kuhusu kwa haraka tu mavazi kati ya vitengo vinne ama vitapo vinne. Kuna mavazi ya kike, kuna mavazi ya kiume, pia vile vile mavazi ya wafanyikazi na mavazi ya watu wote. Labda tuanze na mavazi matatu tu ya kiume ambayo utataja, ama tutajitaja ya kike alafu yule mwandada pale hatutaji ya kiume. Ocha, ili tuwe sawa. Acha ni katika usawa kidogo. Naam. Ya dunia ndivyo inavyoenda. Naam. Katika mavazi ya kike Nianze kwa ndani kabisa, kuna kanchiri. I see. Kanchiri. Labda kisawe. Kisawe chake ni sidiria. Naam. Kuna kibwebwe ambapo kanchiri sana sana huvaliwa ili kushikilia boribo, sawa? Ama matiti, sawa? Alafu kibwebwe. Kibwebwe sana sana utumiwa na wale wa sakata ngoma. Kufungwa katika kiuno. Ukisikia mtu amekaza kibwebwe na amejifunga kufanya bidii. Naam. Naam. Ufungwa sana kiunoni na wanadada. Kuna Naona mtizama Diana Habiba, manake ni kama anakuwa ni kama matini darasani, eh? Naam. Kuna gani lingine? Vazi ya kike. Leso. Leso, ukienda sana pwani, hii sijaona na watu wengi. Lakini pwani, leso pia utufunza mambo mengi sana. Mambo ya kipwani. Unakuta leso, maandishi lake hapo. Uvivu usimuone mwenzako. Kanga, leso, sama vazi ya kike. Naam. Dana vipi, inakuwaje? Unaweza kutuelezea kidogo kuhusu mifano mbalimbali ya mavazi ya kiume? Matatu tu, labda kwa kutaja. Mavazi. Naam. Sijafanyana na mavazi vizuri vile. Siyafahamu vizuri tena. Nafahamu kaptula. Kaptula, bombo, eh? Kisawe chake, ile suruali fupi, sio? Naam. Labda mimi. Hii inaitwaje? Hino ni kizibao. Bwela suti. Kizibao, bwela suti. Kizibao. Kizibao. Na kizibao. Alafu, labda kuna shati. Na, ya kiume. Labda upande wa kike, kinyume cha shati, tuna blouse, sio? Na, labda mavazi ya wafanyikazi, tutajitaje kwa haraka upesi. Labda kama ile deraya, nuna ni vazi ambado wale polisi, askari jeshi uvalia ili kujistiri, angalau bunduki mtu anapopigwa risasi iwe inazuia na kinga. Naam. Kuna surupwenye. Surupwenye. Mekanika wale wahandisi wanavalia, sio? Naam. Naam. Chepeo, japo wote huvaa chepeo. Vitu ambavyo navijua. Aha. Kuna proni, unaweza kusema hivyo. Alafu kuna kimori, vazi ambalo huvaliwa ili kustiri
wakati wale wapishi wanapopika wao wanavalia vazi fulani ili labda kustiri uchafu kuto, ili kutochafuka. Naam. Ehe. Ya watu wote sasa moja kwa moja. Maana kimda una out au umetupa kisogo. Mhm. Mavazi ya watu wote. Labda sokisi. Chochote mavazi ambayo kila mmoja anaweza kuvaa. Stocking na. Mhm. Tayari ninayo. Mhm. Kuna mkanda. Mhm. Viatu kwa jumla. Ah, labda kwenye viatu kidogo. Ah, kuna makubadhi. Makubadhi na. Ah, open shoes kama hizo zako zetu makubadhi. Ehe, alafu kuna kanda mbili sapata zile champali unapokwenda msalani. Lakini ukienda kwenye miji hii inashangaza kwamba kuna jamaa bado wanatembea kwa kutumia champali bwana wakienda mjini. Inakuwaje na dana? Unaonaje swala hili? Naweza sema inatokana na mazoea. Mazoea. Yana tabu. Na tabia ni ngozi, eh? Lakini uchumi pia ni mbaya. Ah. Ukiweza nunua makubadhi. Ah. Na mimi nishindwe kununua nini? Naam. Sapatu tu za shilingi 200 ama 100. Mhm. Naweza kanisitiri pia hata huko mjini nikatembea tu kwa sababu sina uwezo kununua vitu vingi. Sasa vumbi ile jamani. Sitojali kwa sababu nimejaliwa hiyo sapatu yenyewe. Naam. Kwa hivyo inabidi tu nivae kichwa kichwa namna hiyo. Mhm. Na ukumbuke lakini sikupenda kwangu. Ukumbuke ukitembea sana kwa vumbi kuna mpauko ule ugonjwa kupasuka miguu. Uenda ukamvamia mtu ambaye kidogo. Naam. Naam. Sasa hivi tunazamia kwenye sehemu ya Kiziba Mkonga ambapo kauli tofauti tofauti ambazo tunakupa mpenzi mtazamaji na kimsingi tunataka kupatia kauli mbalimbali za hawa wageni maashumu ambao wamefika kwenye KUTV kwenye studio zetu hapa mjini Nairobi. Tutaanza na Diana kwanza labda labda utoe kauli zako, kauli mbiu alafu kwa yule mtazamaji kisha tujaribu kutamatisha. Naam. Aya, naam, latenda kuangalia pia tafakari. Naam. Naam, siku zote binadamu kajulikana kama bahari. Mhm. Ambapo bahari imejaa wavuvi. Mhm. Naam, siku moja mvuvi amka alasiri kabla kikwara cha kwanza kulia. Naam. Jipeleka hadi baharini kwa kazi zake za kawaida. Mhm. Ambapo ana nia moja ya kuweza kupata angalau samaki. Mhm. Lakini jinsi tujuavyo si kila siku bahari huwa sawa ama upepo wa bahari huwa sawa kwa mvuvi. Naam. Na siku zingine yawezekana kuwa bahari kawa sawa kwa mvuvi. Mhm. Na hiyo siku anaweza kupata samaki wengi ambao atakaoweza kuwala na kuuza. Mhm. Lakini siku zingine anaweza kosa. Mhm. Hii ni jaribu ya tafakari kwa sababu bahari siku zote huwa ni maisha ya binadamu. Naam. Leo naenda kukuachana swali moja. Je, bahari katika maisha yako ni yapi? Aise, umeulizwa mtazamaji na bidana kwamba bahari katika maisha yako ni yapi. Tunasonga mbele na kauli za hawa wageni maashumu katika studio zetu. Kaka Eugene, kazi kwako. Naam. Katika Kiswahili, ndani sitatoka nje ya mada, lakini dangu Diana ametuma ubongo wangu sana, ameutuma kwa kweli, yani ni kauli nzuri sana, lakini katika chama chetu chuo kikuu cha Kenyatta ambacho kinajulikana kama cha kike, ni chama cha Kiswahili, chuo kikuu cha Kenyatta. Na pale mtu yote yule anakubaliwa kujiunga na chama hicho, awe anafanya kozi ya Kiswahili ama awe anafanya uhandisi ama awe anafanya kozi ya udakta, pale anaruhusiwa kwa sababu Kiswahili ni lugha, tunasema ni lugha ya kimataifa, lugha ya taifa yetu pia. Naam. Kwa hivyo sitakwenda mbali, nitatoka kauli katika chama chetu ambacho kinasema kwamba lugha yetu, umoja wetu, Kiswahili. Na inakuwa tumechapisha mashati ambayo ni mradi ambao tumezindua, lakini bado haujafanikiwa. Tumechapisha pale kwenye mgongo, lugha yetu, umoja wetu, Viringo, kisha Kiswahili kinatokea pale chini ya. Naam.
Ndani ngemba mtazamaji kauli kama ile. Lugha yetu moja wetu. Hata mimi moja kwa moja kwenye kiziba mkonga, sehemu hii ni sehemu ambayo kidogo tunaipa pia kipaumbele. Ningependa pia nielezee ama nizungumzie kuhusu swala la upendo na amani, jinsi ambavyo Bi Diana na kaka Eugene wamezungumzia kidogo, kama tunapatana tu moja kwa moja kuhusu swala la upendo. Na nuku yangu ni kwamba upendo na amani iwe tangalachi maishani mwetu kama jamii, wa Kenya kwa ujumla, wanafunzi, kina dada, kina mama, kina baba, sote kwa pamoja tunafaa tuwe tushikamane papatu, tushirikiane kama kufuli na ufunguo, ili angalau tufanye kazi kwa pamoja. Kama ni Kiswahili tushikamane tukikuze, kama ni kufua, kama ni kufanya chochote kile, kama ni kufunza jamii, tuyeelimishe jamii kwa mapana. Kwani umoja ndo nguvu, na upendo pia tunaipa kipaumbele. Kando na hapo, ningependa kukuacha na swala hili. Baharini kuna labda umewahi kumtembeza labda rafiki yako mahali kwenye bahari. Na pale baharini kumbuka kuna samaki, na wakati bahari inapwa, wakati bahari labda yale maji yanakwenda makwao kwa lugha nyingine, au kuna kijisehemu, kuna vishimo fulani ambapo samaki fulani hubaki. Labda tizama, kuna samaki wawili pale kwa mfano kwenye kile kijishimo. Samaki hawa huwa wanakuwa na changamoto, wanatafuta maji, wanatafuta chakula, wanashirikiana pale. Lakini angalia baharini pale, wakati maji yanaporudi, huwa tunasema bahari sasa huwa inakuwa shari. Kuna bahari shwari, hiyo ndio na maji stadi, hiyo ni methali. Lakini bahari inapokuwa shari ni kwamba inarudi na maji yanajaa. Wakati maji yanapokuja, samaki sasa wanakuwa na uhuru fulani. Mtazamaji hapo nyumbani, wewe kama mzazi, je, unampa mwanao uhuru labda wa kutagusana na yeyote ama rafiki yake, ama unamweka yule mwanafunzi wako ama mtoto wako kama wale samaki wawili ambao wako kwenye kile kijishimo? Hakikisha jamani unafanya ule utu. Maana kwa Kiswahili wanasema utu wako kulikuntu usishike kutu. Hakikisha unafanya utu kwa binadamu yeyote. Kisa na maana, kupendana tu. Hapa leo tumekuwa na mengi kwenye studio, na tumeshughulikia masuala ya changamoto ambazo tunapitia kama jamii katika Kiswahili, na ile suluhu ambayo tunaweza tukafanya ili angalau Kiswahili kizidi kutengenea. Hata serikali tumejaribu kukutaja, maanake wewe ndo mti, wewe ndo kigogo katika kule kusaidia lugha Kiswahili kutengenea. Hakikisha yeyote ambaye ama mshikadau yeyote yule katika lugha ama katika nchi yetu ya Kenya, awe ni mwalimu, awe ni mwanafunzi, tushikamane papatu, tushirikiane angalau tufanye lugha hii adhimu, lugha hii tamu kamani, kizidi kutia fora, kizidi kupendwa, wanafunzi wafaulu kwenye mtihani wa Kiswahili. Sinabudi kukomea hapo. Nimekuwa wako Padironga kwenye kipindi Mawimbi ya Lugha. Labda tukutane wiki ijayo siku ya Jumapili saa 2 kamili. Mie ni nahodha wako Padironga. Nieke mahali pema moyoni. Kwa heri na masaalam.